Muganga akiokoka lazima alete vyombo vyote ile alikuwa nazo kwa uganga. Sasa ameokoka ama wewe unasema umeokoka na unjaleta vyombo zako zenye ulikuwa unaganga? Sana muganga aokoki. Nasema muganga. Paulo alikuwa anaua. Muganga hui. Muganga na tibu. Ni matibabu yake inaenda kinyume na Mungu. Ah. Baba yu ni ndugu katika Yesu na Molo Odinga. Moses. Ndugu Moses Raila Odinga. Yes.